andika pale aina. Pale kwa aina mahali uliandika maelezo. Nimekuambia aina za silabi ni mbili. Silabi funge na silabi wazi. Silabi wazi pia huitwa silabi huru, huru. Kwa hivyo weka pale mshazari, hivi mshazari vile nimeweka huru. Tuko pamoja? Naam. Silabi funge ni neno au sehemu ya neno ambayo huundwa kwa konsonanti pekee. Silabi funge huundwa kwa konsonanti pekee. Kuundwa nimekuambia ni kufanya nini, kujengwa, si ndio? Inaundwa kwa konsonanti pekee. Konsonanti pekee yake. Tulisema mifano ya hayo maneno. Kama vile daktari. Katika ile k. Hii ni silabi nini? Tulizo aina hiyo silabi, hiyo ni silabi funge. Katika neno maktaba, ika. Silabi ya pili, maktaba. Tulisema ina silabi nne. Kwa hivyo ile ka, hii ni silabi funge. Hii pia ni silabi funge. Kisha pili kuna silabi wazi au unaweza kuita nini? Uru. Silabi wazi au uru huundwa kwa irabu pekee au konsonanti na nini? Na irabu. Konsonanti na irabu zikiwa pamoja. Yaani ina maana kuwa silabi yote ambayo inaishia kwa irabu, hiyo tunaita silabi wazi. Vizuri. Kwa hivyo konsonanti wazi au uru inaishia kwa irabu pekee, si ndio? Au utapata kuwa kuna silabi ambayo ina konsonanti na nini? Na irabu. Hiyo ni silabi ambayo ni uru au ni wazi. Mfano wa silabi hizo ni kama ba. Katika neno baba, hii ba, ba hii ni silabi nini? Wazi. Au nini? Uru. Kwa sababu inaishia kwa? Ina konsonanti na nini na irabu. Inaishia kwa? Irabu. Angalia hapa pia kuna nilikupatia neno oa. Oa lina silabi ngapi? Mbili. Kwa hivyo hii ni silabi ambayo ni silabi wazi. Sini sawa? Au huru. Pia hii a ni huru. Pia kuna neno kama ua. Ina silabi mbili, si ndio? Hii ni silabi wazi au huru. Pia ile a ni silabi wazi au nini? Huru. Usisahau mambo haya. Umeelewa? Tuko pamoja?